Jamii ya wafugaji huko Kajiado imenufaika na elimu ya kiteknolojia itakayowawezesha kupata ajira na kuimarisha masuala ya jamii. Ni mafundisho ambayo yanafaidi vijana wa eneo hilo haswa kutatua changamoto za elimu. Vijana zaidi ya 50 wamepata tarakilishi na kufunzwa jinsi ya kutumia kabla ya kuanza kazi ya kusaidia wengine katika jamii. Hii ni foundation ambayo inaangalia maslahi ya kila mtu, ikiwa ni mama, ikiwa ni mtoto mvulana ama msichana, ikiwa ni mzee. Ilianzishwa ili kuweza ku-uplift standards, kuinua standards ya jamii hii ya Kimasai. Sasa tumeanza hapa Kajiado Central, lakini na foundation tutaendelea kuingia constituencies zote za Masaini. Kwa wakati huu tumelenga sana wasichana, lakini bado tuna wanaume ambao wamejumuika na sisi kujaribu kuwaelimisha upande wa software developing. Tumeamua kuwachagua wanafunzi 34 ambao wengi wao ni wanawake, so tumefurahi sana kuwa tumepatana na like-minded partners ambao wanaweza kutusaidia kumobilize watu ambao wako kwa pastoralist community. Tunashukuru sana Mumemusi Project Foundation for Entire Kenya. Inasaidia maslahi ya Masai haswa. Ni watu wenye hawakuwa na hiyo hekima ya kujua mambo kwa haraka. Lakini kwa sasa tumepata usaidizi